na klabu ya Simba mwaka 2019 katika msimu wake wa kwanza. Amesaidia timu hiyo ya Simba FC kule Tanzania kushinda taji la ligi kuu ya Tanzania ile ya Vodafone, alafu pamoja na lile kombe la Azam pamoja na ngao ya jamii. Amekuwa kipenzi nambari moja wa mashabiki nchini Tanzania. Anazungumza namna msimu ulivyokuwa, kwani yeye alikuwa uti wa mgongo wa ile midfield ya Simba FC akipachika wavuni mabao 7 msimu uliopita. Furaha sana kucheza tena timu nyingine na mimi na Medi tumekuwa naye hapa Gor Mahia, lakini pia namfurahia ile kazi ambayo amekuwa akifanya hadi akiwa Gor Mahia bado huko anaifanya. Na mimi kusaini Simba, nafikiria alikuwa mmoja wale wachezaji ambao waliweza kunikaribisha vizuri. Pia kijumla timu nzima wachezaji waliweza kunikaribisha, na nasema hicho kitu kimeweza kunisaidia mimi kuanza kusettle pale, na ndio maana nafikiria tuweza kuwa na msimu mzuri. Na pia ukiangalia kwenye usajili wa Simba waliofanya, yani wanachezaji wengi wazuri, wale wachezaji wengi kwenye timu ya Simba na ambao wanacheza timu za taifa. Ndio maana nafikiria ni Simba wameweza kuchukua ligi mara 3 imefuatana, ambacho ni kitu ambacho tumeweza kuzidi watani wetu Yanga. Tumeweza kuchukua kombe 3 na tumeweza kuchukua nini award ya best player of the month. So nasema in general nimekuwa na season nzuri. Ni